Naombeni wa Tanzania muende Kisutu mkasikilize kesi yangu. Mange Kimambi anashtakiwa na serikali ya Tanzania kwa makosa ya kiuchumi na kesi yake itatajwa kwa mara ya kwanza hapo kesho Alhamisi Disemba 4. Katika hati hii ya mahakama imeonyesha hakimu atakayesikiliza na muda, lakini hakuna maelezo. Mapema mwezi uliopita, mwanasheria mkuu wa serikali Hamza Johari alisema kuwa lazima mwanadada huyo akamatwe. Haiwezekani mtu mmoja amekaa nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, dada tu, hata ukimwangalia pia rais yake anawaambia watu wakafanya hivyo na wanaenda kufanya kweli, alafu imetokea anaanza kutamba. Anasema bado nitakuja kivingine, lazima tumkamate. Lakini je, Mange Kimambi ni nani hasa? Ni mwanamitindo aliyebadilika kuwa mwanaharakati wa siasa na ndiye muasisi wa maandamano yaliyotokea Oktoba 29 kwa kupinga kile anachokiita kuwa ni mwendelezo wa ukiukaji wa haki za kibinadamu na unyimwaji wa haki za kiraia nchini Tanzania. Amekuwa akihamasisha mabadiliko ya kimfumo ikiwemo tume ya uchaguzi, katiba mpya, kupinga rushwa na viongozi kujilimbikizia mali. Amekuwa pia akitumia majukwaa yake ya mitandao ya kijamii ambayo yana ufuasi mkubwa na wengi kutoa kauli zake. Mange ni mama wa watoto watatu anayeishi Los Angeles nchini Marekani. Mange aidha akiwa na wafuasi karibu milioni 3 kwenye ukurasa wake wa Instagram miaka 4 iliyopita, alitumia umaarufu wake mitandaoni kumuunga Rais Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani baada ya kifo cha mtangulizi wake John Magufuli, na hata kuhudhuria katika ziara yake ya kwanza nchini Marekani, na wawili hao walipiga picha. Hata hivyo, mambo yakabadilika na leo hii anatumia ukurasa huo huo na ushawishi wake kumpinga. Alijaribu bila mafanikio kuitisha maandamano wakati wa Magufuli mnamo Aprili mwaka 2018. Katika miaka hivi karibuni alijikita kutengeneza maudhui ya udaku na mitindo ya maisha ya watu almaarufu. Lakini app hiyo pia ilikuwa ikichapisha video za utupu ama ngono za watu maarufu zilizovujishwa ambazo zilifahamika zaidi nchini Tanzania kama Connection. Wakosoaji wake wengi wamekuwa wakipuuza harakati zake za kisiasa kwa kile wanachodai kwa wakati mwingine Mange amekuwa akitumia lugha ya matusi na isiyo na staha, hasa anapomkosoa rais na viongozi wengine wa serikali. Wakosoaji wa serikali na wanaharakati wa haki za binadamu wameendelea kuonya kwamba haki za kisiasa na uhuru wa vyombo vya habari na watu kujieleza imeendelea kuminywa nchini Tanzania. Hata hivyo, serikali imekuwa ikitupilia mbali madai haya.